And the honestly, first one, let me tell you the titles of the songs. Ngoma ya kwanza inaitwa Nisamehe, na hiyo ingine inaitwa Love of the Year. Nisamehe na? Nisamehe, the first song. Alafu the second song inaitwa Love of the Year. Saseni. I have so many things to say. How are you? Hello. Ule amepanua mdomo sana. Hello. Hi. Would you please introduce yourselves to the nation, guys? Majina yenu kamili. We are RMG. Reality Music Group 254. From Nairobi, Kenya. Yo, 254 to the world, baby. Yeah. RMG, I don't know if there are people who are going to be upset with me, but just recently, very recently, tulikuwa na midnight train experience. Alafu venye nimewasikiza akiwa lai, you guys have that vibe for South Soul wakiwa bado hapo Lazizi, but imeomoka pia. So it's confusing me. Like you have that kind of, that thing that made me fall in love with South Soul way back when, but uko na kapawa ingine, like, wow, look at you. Hey. Asante. Thank you. Thank you so much. Who is guiding you? Like, mbona mna sound poivo? Actually, see, we just tunafanya gatu mambo yetu tu kivi yetu tu. Tunajaribu kukua original kivi yetu. Try to create our own sound. So, tunangangana tu kivi yetu tu na mkono wa Mungu. Umeuona mkono wa Bwana. Nimewaona. Like, just individual names, please. I want one. Hey. Minaitwa Sabato William. Hi, Sabato William. Yeah, and I'm Milton Owino. Milton Owino. Hello. Yeah, Owino. Yes, and I am Albert Nangai. Albert nang. Albert unapenda kufungua mdomo. Hata mimi najipatanga tu mdomo tu iko wazi all the time. Tell me something about yourself, Albert. How did you find yourself with these two gentlemen? So, si tunatoka area moja, place naitwa Majengo. And whether Majengo is kisach Majengo, Majengo asemanga it's a broken community. Full of so many negative things, but sasa si tulikam up to kona, what positive thing can we do? Ndio tukaamua kufanya muziki. Ilikuwa shuleni, ilikuwa kitambo, lakini sasa hii tunajua. It's been like 4 years tukiwa pamoja kufanya muziki, but kuchukulia kama career vizuri sasa tulianza tulirebrand 2018. Leo kwa show tunauliza kama mshaikoniwa. Mshaikoniwa ama ushaikon mtu? Like venye mko hivi watatu, kuna mmoja ashaikon mwingine? Na niambie tu kweli. Koniwa. Niseme tu. Unajua hii life, eh? You know, kwa hii life hawezi kosa ups and downs, unajua? Ushaikoniwa. So, hizo ni vitu tumezoea. Kwanza life ya ghetto, unajua? So we used to. Yeah, to try. Me personally, check on two to some two. Yes, check on. Check on. Check on Yana. Check on Iwa. It's life. Uyu mwingine mwenye amenyamaza sana. Bado una con watu? Yes. Because umetulia. Bado una con watu? Yeah. Ama ushai con Iwa, ushai con mtu. Zizi. Apana, Josie, una jojo. Kama RMG tumepitia ma conmen wengi, lakini unajua pia sisi kuna mali pia hatuwezi complain, pia sisi kuna mali shaje za kabaya kabaya kidogo pia. So yes, it is what it is. Yeah, it is what it is. It is life. Bora uhai. Lakini kuna venye mnakaa ma cool kid aki unakaa ma cousin wa Kahush. You look like such cool kids, but mnaniambia sijui mtaa sijui ni wapi, mko sure? Hamnipimi? Yeah, mtani Majengo, mpaya sana. Mtani Majengo, kije. Kije. Atu, by the impression, yase inakuanga sinu kama cool kid, lakini si ma cool kid. See, we are just those boys from Girohood. From Girohood, trying to do good music. Bana. Trying to represent Kenya to the whole Africa and the whole world at large.
My favorite thing about this interview, first of all, ni mnanibamba. Alafu nyuma yenu mkona paintings to kadha kadha. What is happening back there? Do you guys make art too? Yeah, actually, by the way, sana, ukuni, apart from music, yeah, si bado expressing our artwork through painting. So, pia ni studio yetu pia. Ni nyuma ni studio, so kuna mapainting kadha. We have this one. Then kuna pia. Uni ex wangu. Alafu alafu hivi bot alafu kuna bot hapa ambapo kuna kichoro, you can make your own. Yeah, so yes. kuna manzi hapo hivi huduma zio mjama. Yes. So, pia ukitaka tukuchore hapo hivyo, you can easily place your orders. You can place your order. Wow. Delivery mpaka malipo. Delivery. Nani amechora hiyo iko hapo nyuma yenu? Hiyo ya miguu. Mbona mtuonyeshe hiyo? Oh, tukakuficha identity. Weka tu watu. So, ini painting ilitumika kwa watoto fungeni macho. Sasa kuna mtu alipose ama ilikuwa picture from the internet? Just asking for a few. Imagination. Yeah. Hmm. You guys are so talented. Well, basically, this is the artwork. Actually, ni mjamaa huu sabato anachoraga. Unajua kuna yeye ni guitarist kwa crew na bado anafanya paint. No, mimi ni singer kwa crew na bado anafanya videography. Huyu ni singer kwa group na bado ni dancer. Yani God ametubless na different kinds of talent na tunajaribu yani kuzishikanisha ikuwe one thing as a crew, yani ndio tujaribu ku move on, unajua, to bring something unique. Yeah, to bring something unique. Sumboa, mnasumboa wasichana hii town. Hizo talents zote alafu mkae poa poa. Ui. Matukelea sumboanga wasichana. Wewe ni guitarist. Ungekuwa na kunyo. Ndio and some boy hapa. Ah. Na kuna kunyo hapo. Wewe si mimi. Alafu nataka kwanza mu address the nation. I want you to tell the nation something, to tell mjichoche yani in 10 words or less. Alafu pia mtupatie social media handles. Ah, sasa senje kuna mtu hapo na pip. Usiende, tusalimie haki. Tuko kwa TV. acha fanya vera hapo nataka painting. Oh, okay. So, turudi the matter at hand. Not come salimia the nation, they call the Bounce Nation. Alafu mpatie handle zetu za zenu, sorry, za social media. Mjichoche choche, mtu show venye, okay, wa show venye nini group poa poa. You already sold me. Me, I'm sold. Alafu social media handle zenu. Our social media handles zetu kwanza ni tunajita tu RMG 254. Facebook kama RMG. Twitter tuko RMG 254. Instagram tunajita RMG 254. Na si followers eh. Yeah, jo, usiogope kutufollow. So, kutufollow, we follow you back. Yeah. We keep the conversation going on. And the music movement. Yeah, so kwa YouTube channel yetu ni RMG 254. Kwa social media zetu, account zetu, zote tu, kila mali ni RMG 254. Na maze tupatie support. We won't let you down, Kenyans. Maze tunombai nafasi bana. Sikieni mziki poa, sikieni talanta zile zenye ziko chini ya maji. Na support Kenyan music. Alafu tuko na ngoma ingine tulidrop. Yeah. YouTube inaitwa Lot, Love Mpeya. Support us, jamaa, support songe mbele. We believe pia sisi tunaweza. We can bring something Kenya. Yeah, yes, we can bring something new, something different. Na yani tunaomba tu nafasi Kenya mwanzo tu bana. Bana. Na ku support, na subscribe, kwa, na ku follow. Yani, sorry. Nauliza ku support sasa ni ku subscribe na ku follow. Yeah, na ku share muziki. Ku follow, ku share, like, kugonga. Yani we unajua kutujulia yani hali kukujulia hali, yani we create conversation, yani tugonge tu yani support yani RMG na Kenyan music, Kenyan wote wote true good. Okay, sasa tukienda kutoka hii conversation, tell us about your new project na uchoche. Sisi wachocho tu hapa peke yangu nikiwa studio. Project yenye tulikuwa tumedrop inajita Love of the Year.
Love of the Year ni nikwambia tu ile msupa, unajua huko mtaani ukangana kale kademu mwenye umempenda. Azinamwambia if I have to get a chance mimi na ku crown huko my love of the year. Azin ni ngoma tu ya kusuka demu tunakumwambia wewe check mimi na wewe until death do us part. Until kifo kitutenganishe. Eh, nani? Ni song tu inarelate na kila msi. Si ati ni sisi peke because hiyo andika ngoma basically from our own experiences na peer experiences za watu wengine. Na try to reach out to ourselves here. Yeah. Napenda mapenzi. Hata mimi napenda mapenzi. It's okay. We are together. Tume Bluetooth device. Napenda mapenzi. Sana. Naitwa Valentine. It was just I didn't have any choice in the matter by the way. Anyway, asante sana. Wacha tukucheze hiyo song nyingine. Tukua tumeshacheza kidogo but we can do it one more time so that they can bump and grind to it. Thank you so very much for coming through the internet. Asante sana. Nani na kuwa follow? Msinikushe. Kabisa, inafaa kubana. Wewe si unigonge kagita kwanza kabla tuende kwa ngoma yenyewe. Romances. Eh, hey, jo. Our favorite song. Pigia love of the year. Eh. Hey. I find you kind of weak. Baby, you are so much beautiful. I love you, I'm your king. I'm into like you've never seen before.